Na mtazamaji, shukrani tena za dhati kwa kuchagua taarifa zetu za Dadumini Wikendi Jumapili hii ya leo. Karibu tuende nalo. Jina langu ni Kamchemenza, wa ishara ni Ann Wangeshi. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ametetea sheria ya fedha ya mwaka 2023 akisema inaliweka taifa katika nafasi bora ya kupunguza mzigo wa deni la kigeni na kutoa fursa ya uhuru wa kifedha. Rais aliwahutubia waumini katika kanisa Katoliki la St. Mary's, eneo la Molo, kaunti ya Nakuru. Pia aliongeza kwamba sheria hiyo iliyositishwa na mahakama kwa muda mnamo Ijumaa baada ya ombi la seneta wa Busia Okiya Omtata itahakikisha pato la kutosha limekusanywa ili kugharamia mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kote nchini. Huyu hapa Giverson Maina na kina cha taarifa hiyo. Watu wengi wanaangaika wakitafuta pesa kidogo kwa fuliza. Akiwahutubia waumini wa kanisa Katoliki la St. Mary's, eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, Rais alitetea sheria ya fedha ya mwaka 2023 akisema itaweka msingi wa kujitegemea kifedha nchini. Ruto ameongeza kwamba sheria hiyo mpya itakuwa yenye manufaa katika ukusanyaji wa fedha za kutekeleza manifesto ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, haswa mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hatua yetu ya kwanza ni kuja kujenga nyumba 1,500 hapa Molo, na tutaanza na nyumba za wale watu wanaishi pale Kasarani. Nyenye mnanielewa? Na mimi narudi hapa mwenyewe kuja kuzianzisha. I am a believer and I know that the future is urban. Na ndiyo maana unaona nilishika kabisa hiyo maneno yako, hiyo agenda yako ya housing. Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake amesema fedha zitakazokusanywa kutokana na sheria hiyo zitalindwa dhidi ya matumizi mabaya na uporaji. Huyu rais wetu alisema atapunguza bolea kutoka 7,000 mpaka 3,500, amefanya. Iko mambo tunapanga ya maziwa, iko mambo tunapanga ya majani chai, mambo ya viazi mumesikia, mambo ya masomo iko. Hela yote ambayo itakuja katika kitengele hicho ambacho ni cha affordable housing itafanywa kuvyo inastahili. Kuhusu afya, Rais amesema shilingi milioni 210 zimetengwa kwa ajili ya kukuza afya jamii. Tunaajiri ama tutawapatia pesa community health promoters 1,100 Kenya. Kila kijiji Kenya, kwa nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja anazunguka kwa hiyo nyumba. Ana kazi nyingine, anazunguka, anapima pressure, anapima sukari. Rais pia amesema serikali yake imejitolea kumaliza mizozo kuhusu ardhi kwa kuhakikisha wamiliki halali wanapata hati miliki za mashamba yao. Na Darubini Wikendi.